Mlango wa 8. Ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli, wamwendee mfalme Sulemani huko Yerusalemu, ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana mbele ya mfalme Sulemani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu, katika mwezi wa Ethanimu, ndiyo mwezi wa 7. Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka ya kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa wengi. Makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake, katika chumba cha ndani cha ile nyumba patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku. Makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Na ile miti kwa kuwa mirefu, ncha za miti zilionekana katika mahali patakatifu mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko kuko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao 2 za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Mfalme akageuza uso wake, akawabariki mkutano wote wa Israeli, na mkutano wote wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake. Akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu Israeli katika Misri, sikuchagua mji wote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba, jina langu liwe hapo, lakini lalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwake Daudi baba yangu kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwaza hivi moyoni mwako, lakini wewe hutanijengea nyumba hiyo, ila mwanao atakayetoka katika viuno vyako, yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi Bwana amelitimiza neno lile alilolinena, nami nimesimama mahali pa Daudi baba yangu na kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli, kama Bwana alivyoahidi, nami nimeijenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Na humo sanduku hili nimelifanyizia mahali, ambalo ndani yake mna maagano ya Bwana aliyoyafanya na baba zetu, hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni, akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, naam, ulinena kwa kinywa chako, ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Na sasa, Ee Bwana Mungu wa Israeli, umfikilize mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, ukisema, hutakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli machoni pangu, kama watoto wako wakiangalia njia zao, ili kuenenda mbele zangu kama wewe ulivyoenenda. Sasa, Ee Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi
baba yangu. Lakini Mungu je, utakaa kweli kweli juu ya nchi? Tazama, mbingu hazikutoshi, wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hii niliyojenga. Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, Ee Bwana Mungu wangu. Uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo. Macho yako yafumbuke na kuielekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja, ukasema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo wakikabili mahali hapa. Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa. Naam, sikia huko mbinguni, makao yako. Nawe usikiapo, samehe. Ikiwa mtu amemkosa mwenzake na kupewa sharti ya kiapo aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimpatiliza mtu mabaya kwa kuleta njia yake juu ya kichwa chake, na kumpa mwenye haki haki yake, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi katika nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukawaachilie watu wako Israeli dhambi yao, ukawarejeze tena katika nchi uliowapa baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakikuomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea. Ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi wao. Ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewaruhusu katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uele wowote, maombi yoyote au dua yoyote ikifanywa na mtu awa yeyote, au na watu wako Israeli wote pamoja, watakaojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, makao yako, ukasamehe, ukatende, ukampe kila mtu kwa kadiri ya njia zake, wewe ujuaye moyo wake, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu wote, ili wakuche wewe siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, makao yako, ukatende kwa kadiri ya yote atakayokuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Ikiwa watu wako watoka kwenda kupigana na adui zao kwa njia yoyote utakayowapeleka, wakikuomba, Bwana, kuuelekea mji huu uliouchagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Ikiwa wamekutenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi, hata ukawaghadhibikia, ukawatia katika mikono ya adui zao, wawachukue mateka mpaka nchi ya adui zao iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakijirudia nafsi zao katika nchi ile watakayochukuliwa mateka, wakitubu na kukusihi katika nchi ya hao waliowachukua mateka, wakisema, tumekosa, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya adui zao waliowachukua mateka, wakikuomba kwa kuikabili nchi yao uliowapa baba zao, na mji huu uliouchagua, na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako,
ukaitetee haki yako. Ukawasamehe watu wako waliokutenda dhambi, na makosa yao yote waliokukosa. Ukawape kuonewa huruma mbele yao waliowachukua mateka, ili wapate kuwahurumia. Kwa kuwa ni watu wako na urithi wako, uliowatoa katika Misri, toka katikati ya tanuu ya chuma. Macho yako na yafumbuke na kuielekea dua ya mtumwa wako na dua za watu wako Israeli, uwasikilize kila wakati watakapokulilia. Kwa maana uliwatenga na watu wote wa dunia wawe urithi wako, kama ulivyonena kwa mdomo wa Musa mtumishi wako, hapo ulipowatoa baba zetu katika Misri, Ee Bwana Mungu. Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu. Akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe. Aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alizowaamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana, ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Bwana. Siku ile ile mfalme akaitakasa behewa ya katikati iliyokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa kuwa hapo ndipo alipotoa sadaka kuteketezwa na sadaka ya unga na mafuta ya sadaka za amani, kwa sababu ile madhabahu ya shaba iliyokuwa mbele za Bwana ilikuwa ndogo, haikutosha kuzipokea sadaka za kuteketezwa na sadaka za unga na mafuta ya sadaka za amani. Basi wakati ule Sulemani akafanya sikukuu, na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana, kutoka maingilio ya Hamathi mpaka kijito cha Misri, mbele za Bwana Mungu wetu, siku 7 na siku 7, yaani siku 14. Hata siku ya 8 akaagana na watu, nao akambarikia mfalme, wakaenda hemani kwao wakifurahi na kuchangamka moyoni kwa wema wote Bwana aliyomfanyia Daudi mtumishi wake na Israeli watu wake.